Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen na leo nimewaletea namna kupika mkate kwa kutumia jiko la mkaa. Utakuwa na maji ya vuguvugu robo tatu ya kikombe, hamira kijiko kimoja cha chakula, sukari vijiko viwili vya chakula, chumvi nusu kijiko cha chai, iliki iliyosagwa nusu kijiko cha chai. Utakoroga vizuri hivyo na kuiacha iumuke na kujua kama hamira yako inafanya kazi vizuri. Nikishaumuka baada ya dakika tatu, utaweka unga vikombe viwili. Hakikisha unauchuja vizuri na utaanza kukanda kama hivyo. Hakikisha unga wako unaukanda mpaka usinate kwenye bakuli wala kwenye mikono kama hivyo, na uwe blind design kama hiyo. Utasawazisha hivyo vizuri na kuweka mafuta kijiko kimoja cha chai na kupakaza vizuri kwenye bakuli pamoja na kwenye donge lako, tayari kwa kuumua. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba like na share sana kwa jo hii channel. Subscribe, kisha subscribe kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza kwa kengele ili wa kwanza kupata ujumbe mfupi kila nitakapokuwa na upload video hapa YouTube. Baada ya lisali moja utatoa hewa katikati ya donge lako, weka kwenye kibao chako cha kusukumia, tayari kwa kusukuma kama hivyo na kupimishia chombo chako kama hivyo. Chombo changu nimepaka mafuta pamoja na unga ili mkate wangu siweze kushika chini. Utazungusha kama hivyo mkate wako na kubonyeza hapo katikati kama hivyo. Mwishoni utafunga vizuri kama hivyo ili mkate wako wakati wa kuumuka usifunguke. Utaweka kwenye chombo cha kuokea. Utaumua tena kama hivyo, alafu utafunika kwa hiyo plastic wrap pamoja na kitambaa cha jikoni. Baada ya dakika 30 hivi mkate wako utakuwa kama hivyo tayari. Utapaka maziwa ama kiini cha yai. Wakati wa kuoka kuna sufuria hapo kubwa, nimekea chumvi katikati pamoja na cooling drug. Alafu utaweka sufuria yako sasa ya mkate katikati, alafu utaweka moto juu kama hivyo, na moto mchache nimeacha chini. Mfuniko wangu ulikuwa mwepesi, kwa hiyo ukao munguza kidogo sana hapo juu, lakini haina shida, niliwahi nikaweka mfuniko mzito. Utapaka mafuta juu ya mkate wako na kufunika na hiyo plastic wrap kwa muda dakika 2 mpaka 3. Utatoa kwenye sufuria yako ya kuokea kama hivyo. Mkate wetu uko tayari. Ni mlaini na umepata kala nzuri kote chini na juu kama hivyo, umeiva vizuri sana. Usisahau kunifollow Instagram @chochiryan. Mkate wetu uko mtamu, mtamu sana.